the approach to investment and business matitiga ine muno na waria na gikuyu ikimihurire ya biashara. Yes. Those three people I talked about ni mari kiara gya ki kia biashara kia biashara no theri hario murutire wao wa wira. There is the modus operandi. Yes. Na hediri of course they are very reserved people, very cultural. Na igima koro me strict vegetarians. Yes. Matire ya ganyama tiraithi acha tiari ya nyama you see na is a sacred animal. Very sacred. Tarugo gyuria kinyuwa mono to ni arari India ri. Ngombe ciriunga ku moya venue. Ni nyamu sacred. Ni sacred. Na guku kuri andu mamiona makona chakura. Yes, yes. Ngombe ni anora. Ukithiko twara moro ta mau hindi ni ni megukumena muno. Ni ugutengera. They are vegetarians. And largely ri tira ithio igwa ti muhindi ati ati kwina mo furugushani ya forithi ati kwa hindi manyitu. Tira ithi. Acho no hindi uria maragia ri tira ithio igwa ti muhindi ri atuika muici. Pero muici ni wanda e command kiho. We muici moka mugura ni mara moja kila mtu chini pesa na simu yote wekelepa. I'm gonna pick it in the sauce. Aria ba iyaga ri. Yes. Batiyaga style yo. Yes. No ne uno muhe ne no imagine yo kete. Kila mutu ta patiya simu patiya. Bona nyinyi cheka. Cheka kitu gani mimi mizi kuja iba nyinyi. Leta simu pesa wewe. Ama nita se wewe. Ama nita piga na za simu ya. And you see Hindu. Hindi anziri. Hesta idu ya waya abia sala. Ya tuko ototika nite hanini. Iju ya ikuyo na head. You see head na wani mariki edu geta ori. Specialization. Yes. Muhudia agora inia keneno. Yes. Edagia kina keu nikiwe dagia. Yes. Tumni taone dute tewira wa hoka gara munori. Tokia diaguo na kanisiri. Hea hedu wa kora muhete duka angima. Ne fili fili. Oka diwa dagiria. Ni ale market yake. Fili fili inyo midhie. Na neami uwe. Na makoni ya na makoni. Na kutili kendo kengia dai. Yes. Wa fili fili do wa fili fili. Ni wa fili fili. Kwe wa ifili iti. Na kiosho do wa ifili iti. Yes. Na deda ya kengi. Kwe wa kufuri. Ojo na kenda ya kufuri exclusive. Yes. Nini nane ne. Yes. Na dukasi yo hedere. Iti kora wo ine. Ne. Asa. Kwe iduka. Dukasi ito na umu wakawe kire radio. Na ma speaker meri hari aja. Eli magu etado. Yes. Ido gijogusi ado. Pata pata yote mia. Yote dani mia. Igia yote pata dani na mia. Toka iwa muhende ya kiandera duka hauja. Tatu mia kweli. Karibu dani tatu mia. Tatu nunua moja pata moja bure. Toka iwa. Oigira haku wakora makirete. Makirete yove. Wakora musio kame ya leteko grass count. Ni aje mse guzie ni leo natafuta matirio ile unauza pesa gapi hiyo ina mita moja inaguya 600 na hiyo hiyo sasa ni ile ni Iran inatoka Iran hiyo ni mita moja unapata na 100 hapana mimi sitaki kununua 600 nataka kununua 450 wage tu muharia hari the itikona maundu mai ona ndio woka kroi kalete hado iguru aria hese mzee gasto madrago ongea na wewe gasto mataka nini. Ni material ilikuwa nauliza unaweza nifanyia bei mzuri gani? Hiyo material Iran Pakistan ama Iran ama Pakistan? Iran tapanya 600. 600 tapanya 600. Pipe ite miso. 600 pipe ite miso. Anafanyia mimi hata kama ni 500. 500 pana weza. 500 labda chukua China. Miatano pana pesa hiyo. Pana badilika. Basi si unifanyia hata nifanyia hapa. Pipe ite miso. Pipe ite miso customer. Kama taka mifanya. Chukua gapi? Pana mwina goro muno. Chukua gapi? Basi konda tabuta.
Nĩarĩkia no horo. Kwenda tabuta tabuta lakini bei pa pan pana 550. Bei te miso. Yo Iran. Pan pa tikana. Quality. Quality, quality. Iguza quality yake mazito. Mazito kodoko. Yaani kwa mwiko ndio ndio kwa gain na mtu yake ginya emotion. Ginya wewe. Ikana tu ene ge jaga customer. Biyo. Ani umuna ati. Wi mwana wa ndiye ngurira wega. Ngura wega kwaria mari. Ya ni akwaragiria emotion ciariri. Ni urenda thine. Mwana itu wauga njoke gicagi. Daigwa rimiru rwa kure daigwa tawe wa mugoithi. Eh direndo thine no nyenderia nyamu wega. Asa ni uri muno ciana ciakwa ingitunehia njuire. Eh na ndikirwo kuri yo video ciethere kanya mungurira wega tuma. Customer good. Na no moye tenda kuhea closure ya moye kuya kuhea. Moye ko ni munathi. Muicho pio gugurire wega. Gugura 48. Moye ko ako information addition. Moye ona thoko dio etyo. Ya thoko ndio yetio ngu. Mwana witu ona thoko ri onongitu arari. Ii guri atugiraga. Ii murigo cio roka na 450. No atirari athati. Ii diari athati na ndigutarire fear. Na ndukiro no ngucoka kuria muiso wa mwe. Ni wakiona gwendeirie wega piyo. Gwendeirie wega piyo ona ona ndukire mundu. Wewe mwana dokere mu ni bende dedio tatamuhere akiki tu ziari liye leo ndo kora kindu muthigwa ni ire baby yo no ru leuga kiohwo ndio ire wewe uga waregera ngiri na meri ri no kiro no ndera kwira no ni ugukiongerera meri akire moyo koyo ri ono ono ngiuga ni waihuria biu ri umeri ni utongagio kindu ki street ini No koyo mo viazara moyo koyo hoki ai kwa kugurari eh mangi ukeri ni menya no marithaka gatiriki kariri umwe no ariuga atiriri tigan tuthie tuthie No yo no yabodo le bati ukoro urorete mudo yes he muguri yukaga no agoka na ADC yes na ADC no avukagi ni watu mamu wa marumirire nja Mugũri agĩgoka na ADC. Ũcio nĩ wathũkagia. Agĩkorwo ithuĩ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Diversification. Yes. Diversification nĩ kuga kũgeria haha harĩa hau na gũkũ. Nĩ ũndũ aigua mũhĩndĩ endia kĩndũ endagia kĩndũ kĩrĩkũ? Kĩmwe. Yes. Mũhĩndĩ wa matiri nĩ matiri. Mũhĩndĩ wa nguo cia ciana nĩ nguo cia ciana. Waici icio nĩ waici icio. Yes. Auga taka, taka gani. Iko opek, iko one way. Taka opek. Iko one way. Na iko ile naitwa tint, black tint, iko gold tint, iko ile naitwa black tint, iko grey tint, wataka gani? Alafu iko 5 mm, iko 10 mm, wataka gani? Takati ya wewe, utafanya bei mazuri. Echukua gapi? Wa matagi, atagia matagi. Iko 5,000 liter, utafanya bei mazuri. Iko 10,000 liter, iko underground tank is wataka square ama circle. Mendo ya kile mana ndio kio mana ndio. Eh ndagia kiu. Yes. Kibwe. Moyo ko ndo ngi andu. No uri ona kaundu. No uri thi handu ge. Hi. Na ndoni ya jambali. Ya na ko ndo sky blast. Ni ngoigira. Ni ngoigira. Ni irathie. Toka mukoje. Wako ni general shop. No, ena tutagitwa roto tuni tuwele hau. Kuligana season ile nigu stock nigu koe hana hadi wea. Nigu kana supermarket. Aga joka kira kira ari ona je ndu shop yake ri. Akaigua hi ina thoko muno riu. Yes. Akagira hi. Akagira hi kaiganirirwo hau inya. Na ni arakara muno ngiuma na kuria umo uke ikarire. No ndio ndo tukanagia. No na weka ina kwendia kindu fulani ri. Customer ni okaga kauga. Eh, kwenda kaunyenderie wina ribbons ya kwari cha kunita shears.
nicio gwendaga icie kuo customer wenderio cigana imite rauma ciringi naite ikinjikire je thondekira na 80 oke oherwo kero ati customer die ka no ende maembe ina rioreka muno ri ikamba na nelimo dio gokita kuko Di na ikodo. Na lea vaga muruti wira wa nduka. Ta muruti le meri hau. Ta botini ya le mwe. Hei, ni mega. Mura medi atia. Kiohago ye kikimu ni igana. Hema meri. Kamune. Kasa motana ziri. Die ka ni mure ato pixi. Ya kira kwaribu ni. Ali wishu kwaine. Ah, ida bugo ajana mote. Kameme kayukamu ya.